eneo hilo na jitihada za uokoaji, lakini pia atazungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitumia kivuko cha MV Nyerere. Enoch Mwigane, kama unanipata, karibu utuambie hali ikoje hivi sasa katika eneo hilo. Naam, Flora, hali katika jiji la Mwanza ni bado ni ya taharuki, na kama tulivyo waeleza watazamaji wetu katika taarifa yetu ya habari, ajali imetokea mchana kwenye mida ya saa 8 hivi, wakati ile kile kivuko cha MV Nyerere kiliposafiri kwa takriban saa 2 kwanza saa 6 hadi saa 8. Lakini kwa idadi ya watu ambao walikuwepo katika meli hiyo ikitajwa kwamba walikuwa ni wengi zaidi ya watu 100, na wananchi wengi wakazi wa Mwanza na jiji zima la Mwanza na visiwa vyake maeneo Kirewe kule, watu wengi wana taharuki kubwa ya kujua ndugu zao, jamaa na marafiki. Kwa hivyo hali ni ya taharuki sana. Kila mwananchi ambaye unazungumza naye hapa katika jiji la Mwanza, wengi wamekuwa na maswali na mashaka mengi sana, na ni kama mazoea, kwa sababu kwa mujibu wa wananchi wa hapa Mwanza, wengi wao wanazungumza kwamba mara nyingi sana kila siku ya Alhamisi safari katika kutumia hichi kivuko cha MV Nyerere kutoka Bugorola kuelekea kule Ukara, maeneo ya Ukara kule, mara nyingi siku ya Alhamisi huwa kunafanyika gulio kubwa sana, ambapo biashara nyingi hufanyika kule. Kwa hivyo ni mazoea kila Alhamisi, mara nyingi kivuko hichi huwa kinajaza abiria wengi sana. Uwezo wa kivuko ni watu zaidi ya 100. Sasa kila mmoja anaulizia kwa kujua jamaa, ndugu na rafiki yake iwapo yumo kwenye kivuko, mwili wake umepatikana, ama wale raia ambao bado hawajapatikana ajulikane wako wapi. Pengine katika kutafuta, wakati kamati ya ulinzi salama inatafuta miili kule na watu ambao wamenusurika kwenye ajali husika, kila mwananchi anataka kujua nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini baadhi ya wananchi ambao tuko nao hapa Mwanza, Togo Flora, ni zungumza nao, japo mmoja yuko hapa ambaye hawa ni miongoni mwa watumiaji wakubwa sana wa vivuko hivi, hasa kivuko hichi cha MV Nyerere. Ndugu yangu, karibu sana niongee na wewe hapa na uzungumze na Watanzania moja kwa moja. Jina lako nani kwanza? Mimi naitwa Lazaro Mgusi. Ndio, katukuba Lazaro. Wewe ni mmoja kati ya watumiaji wa hichi kivuko. Sawa. Ajali imetokea tangu saa 6 mchana. Wananchi bado wana taharuki kubwa sana. Kwa jumla mazingira yakoje kwa kivuko hichi kila siku za Alhamisi? Maana nitajwa kwamba mazingira ya watu wengi kujazana kwenye kivuko ni kwenda kwenye gulio kule maeneo ya Ukara. Kwa kawaida hali kile kivuko hakitoshi, hasa siku zile za Alhamisi, kwa sababu watu wengi wa Ukara tegemeo lao ni kivuko kile. Ukiangalia siku ya Alhamisi ndio inayotegemewa zaidi katika watu wa Ukara kuja kufanya maemezi huko. Kwa hiyo wamekuwa kutegemea kwa hizo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kivuko kile kwa siku ya Alhamisi hakitoshi. Pale kama serikali ingeona, pengine ingerekebisha, pengine ingepanua, ingeleta kivuko kikubwa, kwa sababu mahitaji ya watu wa kule ni makubwa kuliko kivuko chenyewe. Ajali imetokea mita kama 50 hivi, ni jirani kabisa na Mwaloni. Umesema kila siku Alhamisi watu wanakuwa ni wengi sana. Hayo ni mazoea siku zote na kwa hivyo, na wananchi ndio mmeshazoea kuishi hivyo hapa. Kwa sababu ndicho tegemeo la watu wengi. Kivuko pekee kinachotegemewa. Ndio tegemeo la watu wengi, ndicho kivuko chenyewe. Kwa kweli imekuwa ndio mazoea. Nakushukuru sana ndugu yangu. Nashukuru. Naam, Flora ni mwananchi mmoja. Wako wengi lakini muda wetu pia si rafiki. Ila bado mpaka hivi sasa tupate kufahamu mpaka hivi sasa ni watu wangapi wamekwisha patikana au juhudi za uokoaji zinaendeleaje katika eneo hilo? Taarifa za hivi punde ambazo tumezipata, hasa baada ya kutafuta mawasiliano wenzetu kule kinandesika kule kisiwani kule, kuna miili ya watu zaidi ya 10 ambao inatajwa ishapatikana, lakini kuna watu wengine ambao wameokolewa zaidi ya 32 hivi. Ila kwa idadi ya watu, maana uwezo wa kivuko ni watu 101, kwa mujibu wa takwimu inatajwa kwamba kivuko kilikuwa na watu zaidi ya 100. Kwa hivyo bado tunaendelea kufuatilia ili tuweze kupata idadi kamili ya raia ambao wamenusurika kama abiria na wale ambao bahati mbaya wamepoteza uhai, ili tuweze kumjulisha mtazamaji wetu wa TBC pasipo na shaka yote. Flora, pande wa udhibiti kwamba abiria au mizigo kadhaa inaingia katika kivuko hicho, ni nani haswa mwenye jukumu? Mpaka tunaelezwa kwamba abiria walikuwa zaidi ya 100, lakini pia mizigo ilikuwa imezidi uwezo wa kivuko hicho. Kwa taarifa zilizopo ni kweli kama unavyoongea Flora, watu walikuwa ni wengi sana, abiria zaidi ya 100 kama ulivyotaja, lakini pia kulikuwa na mizigo mingi, kulikuwa na magunia mahindi ndani ya kivuko, kulikuwa na saruji ndani ya kivuko. Na umemsikia mwananchi mmoja akizungumza hapa kwamba mara nyingi siku za Alhamisi, siku kama ya leo, wananchi wengi wanavuka kwenda kule maeneo ya Ukara kwa ajili ya hilo gulio. Na sehemu za gulio, wewe unafahamu Flora, sema gulio ndio unapata bidhaa kwa bei nafuu kidogo. Kwa hivyo kivuko kilijaza mzigo mkubwa sana pamoja na abiria walikuwa ni
wengi sana. Pengine chanzo kubwa ambacho naweza nikazungumza ujazo mzito wa mizigo ikiwemo saruji pamoja na magunia ikiwemo ya mahindi na abiria waliozidi kiwango cha idadi husika ndio chanzo kikubwa cha ajali. Hadi sasa hivi ndio inatajwa hivyo. Asante sana Enoch Bwigane, tutakutafuta tena kwa ajili ya kuendelea.